hufuati halali, uhajui haki huyo. Hata kama ni Muislamu, lakini haki anayejua. Ukijua haki wewe, naona huo msikiti utafungwa kamba ndani ya msikiti. Ama ndio swala hutoweza tena kuiwacha. Hutoacha tena kumtolea lillahi ta'ala. Watu hawajajua haki. Ndio hizi hali unazoziona, misikiti haiswaliwi, misikiti haisimamiwi, dini watu hawataki kusajilisha. Ukimwambia mtu ajitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu maisha yake, aona kama kupoteza wakati wake. Kwa sababu gani? Al-haq, hatujajua uhakika kamili wa Mola wetu alitupa. Siwezi kuzungumzia haya dakika zote tulizo nazo mpaka kwa mwili wa Mwenyezi Mungu al-haq namna gani, lakini najaribu kujitahidi katika ule uwezo wangu wa kufahamisha uelewe, ujue tunatakiwa tufanye nini katika maisha yetu sisi kama Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuwafahamishe waelewe ukweli wa ulimwengu. Na hii ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ameniita al-haq mwenyewe katika suratul Hajj aya ya 6. Aya namba 5, aya namba 5, Mwenyezi Mungu alikuwa akisema akiwaeleza Makureshi na akiwaeleza sisi ma-scientist, ma-shekhe, ma-imam, ma-muma, ya ayuhan nas in kuntum fi raibin min al-bahth. Ikiwa kuna shaka wewe, ama wataka kujua vipi umeumbwa, vipi ulivyokuwa mpaka sasa umesimama mimi nazungumza, wewe walisikiza, umetoka wapi wewe? Mwenyezi Mungu katika suratul Hajj aya namba 5 akawaeleza namna gani binadamu amekuwa created, kutoka kuwa binadamu hajakuwa kitu mpaka binadamu yakawa ni mani, mani kama yale yakawa ni pande la nyama, pande la fupa, pande la damu. Aya namba 5 katika suratul Hajj yaeleza namna gani binadamu mimi na wewe tulivyoumbwa. Aya namba 6 Mwenyezi Mungu akawasema dhalika bi anna Allah al-haq. Dhalika hilo la kuwa binadamu ama Mwenyezi Mungu alivyoumba binadamu, bi anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-haq, yeye ndiye mkweli na yeye ndiye truth. Wachana na scientist. Scientist wakizungumzia kuumbwa kwa binadamu, wasema binadamu ni nutfa. Binadamu ni atom. Ukiwauliza scientist atom imeanza wapi, wanakwambia atom ni kitu kimekuja tu chenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala paliwa na kustop scientist hawajui chanzo, ndio kuna Allah. Scientist ukiwauliza tu hizi stima, ukiwauliza maji yametoka wapi, gesi imetoka vipi, petroli imetoka namna gani, watakuja watakueleza mwisho kwamba ni atom. Ndio chanzo kile kitu. Mwenyezi Mungu akamwambia hiyo atom ndio yeye. Jitafuteni pale mtakapokoma ndio kuna Allah jalla wa ala. Sasa dhalika bi anna Allah huwa al-haq. Mwenyezi Mungu ndio kweli. Hawa scientist na robo. Hawa wamewekwa au kwa ufupi nikisema ma scientist ni warongo, simaanishi ule utafiti wao ndio urongo, la. Paka tuelewani, hawa ma-scientist wanapodiscover anything, wanapodiscover kitu chochote, wanapovumbua kitu chochote, ni kutokana na ile aya Mwenyezi Mungu, sanurihi ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Imetaja tena al-haq. Mwenyezi Mungu asema we will show them our signs. Makafiri si hawakubali kama kuna Allah. Mwenyezi Mungu asema we will show them our signs in the universe,
and in themselves حتى يتبين له انه الحق mpaka wale scientists wakajua kweli kuna Mungu. Mwenye Simu kasema atatuonesha miujiza. Hawa wanaokataa kwamba kuna Allah, hawa na hawa yule ambaye kwamba ni haki ni nani? Mwenye Simu kasema nitaonesha miujiza.